Kitu ya kwanza penye nataka niwaeleze, tulikubaliana ya kwamba liwe liwalo, iende chini iende juu, kule Nairobi ichamuke kiasi gani, wale watu wa kupanga vitendo mabaya wapange kiasi gani. Tulisikisana ya kwamba hapa Eldoret, wasingishu, bonde la ufa na Kenya mzima, hatutawahi mwaga damu ama kugombana kwa sababu ya ujinga ya watu wawili. Sikubaliana hivyo. Na ndio mimi nataka niwaambie na msikie. Kuanzia 2012 wakati tulitoa kwa ile shida ya 207-208, na mimi naona watu wengi wanajaribu kutukumbusha. Tukaelewana. Tukakaa chini. Watu wa bonde la ufa hii na Wakenya wote. Na mnakumbuka ya kwamba safari ya kwanza ili tuunde Jubilee, na before tuunde Jubilee, ilikuwa ni kwa sababu William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa wamepelekwa kule Hague. Si ni ukweli? Na tukasikisana tukasema ya kwamba hata kama wamepelekwa Hague, tutaunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwakumbushe watu wa Eldoret na watu wa bonde la ufa ya kwamba hii siasa hata ikichabuka namna gani, hii siasa hata ifanyike nini, mjua ya kwamba sisi wote ni wa Kenya. Mtu yoyote ako Eldoret, mtu yoyote ako bonde la ufa, mtu yoyote mwenye ako Kenya hii, hako na haki ya kuishi pembe zote za Kenya. Hiyo mambo yote unaona ikifanyika kule Nairobi. Mimi niliuliza swali rahisi. Na hayo maneno inafanyika, haifanyiki kwa sababu ya jamii, inafanyika kwa sababu ya watu wachache. Unajua mara mingi ni kuambia, ni vizuri kiongozi woyote akae na watu wako na akili kidogo, wanaweza msaidia. Unajua watu wananiulizanga ati kwa nini mimi ninasemanga Matiangi ni kichwa kubwa, na tumbo kubwa, na akili kidogo. Mimi sio wazimu, Matiangi yako na kichwa kubwa, tumbo kubwa, na akili kidogo. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaombe, hata nini ifanyike. Mliona jana walitoa security ya William Ruto. Kutoa security ya William Ruto haimaanishi ati maneno yote itakwama. Hapana. Sisi wengine tunategemea Mwenyezi Mungu. Mimi security wangu walichukuliwa kitambo. Security ya watu wengi akina Kimani walichukuliwa kitambo. Security ya Susan Kihika walichukuliwa. Lakini sisi tuko na Mungu na anatuchunga. So mimi nataka niwaulize na niambie wao, wale wanajaribu kufanya matendo yenye wanafanya, mufanye chochote mnataka kufanya, lakini msijaribu kugusa kitu inaitwa roho ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Hii mambo mengine yote ni sarakasi. Na ingine ya mwisho, mjipange kwenda nyumbani. Tunaelewana? So watu wa Eldoret tumekubaliana tutakaa na amani. Tumekubaliana hata nini kifanyika kuna kitu tutafanya. Kwa sababu hawa watu msiingie kwa mtego yao. Ile mtego hawa watu wanatafuta, wanataka tukasirike ili tupigane. Tutapigana na nani? Mimi nimesema hivi. Kama Matiangi unajisikia sana, pea bibi yako mawe, pea watoto wako tear gas, waende wapigane kwa barabara. Lakini sisi wa Kenya wengine, especially Eldoret na bonde la ufa, kwa sababu mmetusoea, hatutawahi fanya kitu inaitwa fujo tena. Tunakubaliana? So mimi naomba wakaaji wote wa Eldoret, mwenye anachoma vitu pale, mwenye anauza njugu, mwenye anauza samaki, mwenye anauza maziwa, mwenye anafanya biashara yake yote ile, aendelee na biashara yake kama kawaida. Na msikubali kuingia kwa hiyo mtego. Na sisi tuliwaambia kama viongozi, hatujashindwa. Siku ile tutashindwa tutawaambia. Lakini kwa sasa tunataka tuwaambie, sisi iwe liwalo, tutasimama imara, watafanyia wile mkenye watafanya, lakini siku ya mwisho yao imekaribia. Lakini kitu ya muhimu, musijaribu kukusa roho ya huyo mtu, musijaribu. Unajua hawa watu wanatusumbua Kenya hii. Mimi nataka niulize Uhuru Kenyatta. Inamaanisha wewe ikuwa kesho, inamaanisha kesho Uhuru Kenyatta akienda nyumbani tutamnyang'anya maskari? Tutamnyang'anya maskari? Sister, umbrella.
mimi nataka msikie. Sustain. Uhuru Kenyatta. Sustain. Kesho akikuwa mstaafu rais. Unleta umbrella. Hatuwezi kunyang'anya maaskari. Lakini naona hiyo tabia hako naye ni tabia ya zamani ya 1960s. Naibu wako mwenye alikusaidia ukakuwa rais. Inafika mahali hata unamwambia resign. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu Uhuru Kenyatta, William Ruto resign. Sio wewe ulimwandika kazi. Ni raia wa Kenya walipatia kazi. Tunaelewana watu wenyewe? Tunaelewana? Najua kwa sababu ya mvua nitarudi tena, lakini nataka niwaambie kitu yote ikifanyika msijaribu kujigusa. Kila mtu akae kwake, mfanye biashara zenu, hakuna kitu kitafanyika katika taifa la Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki sana.